Naam, karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji. Matumaini yangu utakuwa mzima wa afya. Na kushukuru sana kwa kujiunga nasi. Hizi ni habari zikonga vichwa hapa barani Afrika zinazokujia kutoka ndani ya studio za Pro Media Addis Ethiopia. Jina langu ni Imani Yohani Paulo. Na kushukuru sana kwa kujiunga nasi. Karibu. Habari zetu zitaanzia hapa nchini Ethiopia. Waziri wa mambo ya nje hapa nchini Ethiopia, Barozi Taye Atseselasi, alithibitisha kuwa nchi yake ina dhamira ya kutekeleza makubaliano ya eneo huru la biashara barani Afrika la AFTCA. Waziri huyo alitangaza kwamba nchi yake ya Ethiopia itaendelea kuunga mkono eneo hilo la huru la biashara barani Afrika, lakini pia na kuziwezesha taasisi binafsi na za kiserikali kuweza kamilisha mpango huo wa eneo huru la biashara barani Afrika. Somalia. Ni miaka 18 tangu kundi la wasi wa Al-Shabaab lianzishwe hapo nchini Somalia, katika mji wa Somali. Miaka hiyo 18, kuanzia mwaka wa 2006, kundi hilo limeendelea kutisha na kutesa amani katika nchi hiyo ya Somalia, na waliojaribu kupambana na kundi hilo inaonekana kama vile wameshindwa. Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Museveni Kaguta alipokea ujumbe maharumu kutoka kwa rais wa kidemokrasia ya Kongo Bwana Antoine Felix Tshisekedi. Katika tangazo la toa, Yoweri Museveni Kaguta alitangaza kwamba alimshukuru sana Bwana rais wa DRC Kongo Antoine Tshisekedi kwa kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia alisisitiza kwamba rais huyo inabidi atumie fursa hiyo kwa kutafuta amani endelevu katika nchi yake ya DRC. Tanzania. Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa mawaziri 70 wa uchumi wa Blue. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika mwezi wa 9 tarehe 11 hapo katika jiji la Dar es Salaam. Mkutano huu utajikita katika kuendeleza biashara hasa katika eneo la uvuvi. Lakini rais wa hapo Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwenyeji wa mkutano huo, amejiandaa katika kuwakaribisha wageni hao kutoka maeneo ya nchi za Afrika, Caribbean na Pacific. Rwanda. Mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Jumuiya ya Demokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda ataanza tena wiki ijayo katika mji mkuu wa Angola, Luanda, wiki hii. Mchakato huo unaoongozwa na nchi ya Angola unaungwa mkono na nchi nyingi za Afrika. Lakini kwa pande mingine, viongozi wa dini la Katoliki hapo nchini Kongo wametangaza kwamba makubaliano yafikiwa katika mipango mingi amekuwa kivunjwa na nchi ya DRC. DRC Kongo. Mapigano mapya ameipuka katika mji mkuu wa Kivu Kaskazini kati ya wasi wa M23 na vikosi vya serikali ya Jumuiya ya Demokrasia ya Kongo. Mapigano hayo ambayo yamesababisha watu kufukuzwa makazi ameanza upya, wakati pande mingine nchi ya Rwanda na Kongo wakiendelea kutafutia suluhu mapigano hayo. SADC. Kutokuwepo kwa rais wa Zambia Ichilema na kufika amechelewa rais wa Afrika Kusini katika mkutano wa kilele wa SADC wa 44 inaonyesha kwamba jumuiya hiyo ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika inaendelea kupoteza nguvu. Rais mwenyeji wa Zambia Bwana Emmerson Mnangagwa alitumia mabilioni mengi kwa kujenga mahali na majengo ya kifahari ili kuweza kuwakaribisha viongozi hao, lakini mwisho wa siku viongozi hao walikuwa hawako tayari kuhudhuria katika mkutano huo wa kilele. Namibia. Serikali ya Namibia ilichukua msimamo dhidi ya vita vinavyoendelea katika mashariki ya kati kwa kuzuia meli iliyokuwa inabeba vyombo vya silaha kupitia katika maji yake, ambayo meli hiyo ilikuwa inaelekea Israeli. Waziri wa sheria Ivo Dausabe alikuwa ameamuru kwamba mamlaka ya bandari ya Namibia asiruhusu meli hiyo inayojulikana kwa jina la MV Catherine iingie katika maji ya nchi ya Namibia. Burkina Faso.
Katika hotua ya kushangaza ya kidiplomasia, nchi ya Morocco imeunga mkono nchi ya Burkina Faso, Niger na Mali ambazo zimejitenga katika ECOWAS. Ni pia nchi hiyo imeruhusu hizo nchi kuweza kutumia maji yake ambayo yapo kwenye bandari la Atlantic. Kwa upande mwingine, pia nchi hiyo imeunga mkono uwezo wa kijeshi na kuweza kuwasapoti watu hao. Jambo hili linakuja kuleta vuta ni kuvute kati ya nchi wanachama wa ECOWAS, ambapo nchi hizo tatu zimejitoa. Tukisera hapo nchini Burkina Faso, pia katika hali isiyofahamika, watu wafanyakazi wa Uswisi wamekamatwa hapo nchini Burkina Faso. Wafanyakazi hao ambao wanafanya kazi katika mradi unaohifadhiwa na Marekani wamekamatwa na kufungwa bila kujua sababu yoyote. Jambo hilo linaendelea kusababisha vuta ni kuvute kati ya nchi za magharibi na nchi hiyo ya Burkina Faso. Mali. Chombo cha udhibiti wa vyombo vya habari hapo nchini Mali limepinga maneno yanayodhihirisha ambayo yametolewa na mtu anayejiita mchambuzi wa habari za kijeshi wa chombo cha Ufaransa cha LCI, ambacho alitangaza kwamba nchi ya Mali imekuwa ni dimbwi la majeshi wa Wagner, ambao ni majeshi wa Urusi wanaopigana hapa barani Afrika. Guinea Bissau. Kukiwa vuta ni kuvute kati ya wanasiasa hapo nchini Guinea, rais wa humo Guinea, Omaro Sesoko Ambele, ambaye alivunja bunge lake mwezi wa 12, alitangaza kwa vyombo vya habari kwamba kutakuwa kuna uchaguzi. Tangazo hilo alilitoa alipokuwa akitoa habari na vyombo vya habari hapo nchini Guinea Bissau kwamba uchaguzi utakuwepo wa mwaka huu. Na mwisho habari zetu, Liberia. Rais wa zamani hapo nchini Liberia, Bwana George Emwell, ameeleza makabiliano yaliyotokea kati ya polisi wa taifa wa hapo Liberia na wafuasi wa chama chake cha Congress for Democratic for Change, ambapo alianza wakati walipoanza kusaka madawa katika eneo la ofisi kuu ya chama hicho. Na jambo hilo limekuja kusababisha moja kati ya wafuasi wa chama hicho kufungwa na polisi hao. Na huyo ndio mwisho habari tulizokuandalia kutoka ndani ya studio za Prime Media Addis Ethiopia. Jina langu ni Imani Yohani Paulo, na kutakia wewe na weekend njema. Kwa heri.